Mimi naambiwa ati huko Matungu tena iko mtoto ambaye ameuawa na wale majambazi. Mimi naambia serikali na watu ya Matungu, kama serikali imeshindwa kuangamiza 42 brothers, nyinyi raia wa Matungu, nyinyi wenyewe muamue, mutafute wale wakora, na mkiwapata hakuna haja ya kwenda kukula pesa ya Kenya kwa jela ya kula maharagwe huko. Waoneshe shortcut ya kwenda mbinguni, wao waondoke hii dunia, hawafai kuishi miongoni mwetu kama wale wakora ambao wanatembea wakiangamiza na kuua watu huko Matungu. Mpaka waangamizwe kabisa vile sisi tuliwaangamiza hapa Kimilili. Hakuna kazi nyingine ambayo nyinyi tunafanya kabisa.